The Organic Farmer wakishirikiana na shirika la Bio Vision wanakuletea kilimo hai. Kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira. Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu kwa kipindi kingine cha kilimo hai. Kipindi kinachoangazia mbinu za kilimo biashara zinazolenga kuongeza mapato huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa niaba ya BioVision Africa Trust tukishirikiana na BioVision Foundation. Jina langu ni Musdalafa Liaga. Maembe ni chanzo muhimu cha mapato kwa wakulima walio katika nchi zenye hali ya hewa ya hari. Watu wengi hula maembe kwa sababu yana ladha tamu na lishe. Hata hivyo, kiasi kikubwa cha maembe huharibika wakati na baada ya kuvuna kwa sababu ya kushughulikiwa visivyo. Maembe yakishughulikiwa ifaavyo, uharibifu utapungua, wateja watapata matunda bora na huku wakulima wakipata pesa nyingi. Uvunaji wa maembe huwa yategemea kuchagua yale maembe yaliyokomaa kwa uzuri na ya hali ya juu, na pia huwa yategemea vile ambavyo mtu yuko na ujuzi ama mkulima yuko na ujuzi wake. Ni muhimu kuzingatia wakati wa kuvuna. Usivune mapema sana au msimu ukishaenda sana. Matunda yaliyokomaa huwa yamepokea virutubisho vyote muhimu kutoka kwenye mwembe na huwa tayari kuiva. Tunda likivunwa kabla ya kukomaa linaweza kukosa kuiva vizuri au wakati mwingine kukosa kuiva kabisa. Baadhi ya maembe huwa magumu na chachu. Kwa upande mwingine, matunda yaliyoiva sana pia yanaweza kuharibika haraka yanapoguswa, hali inayodunisha ubora na bei sokoni. Kutegemea aina, rangi ya ngozi hubadilika kutoka kijani kibichi kilichokolea tunda linapoiva. Maembe yanayovunwa wakati unaofaa yakiwa yameiva huwa na harufu nzuri, ladha tamu na rangi ya kupendeza, tofauti na yale ambayo hutolewa yakiwa hayajakomaa kwa sababu hulazimishwa kuiva na hiyo inashukisha ubora wake. Kabla ya kuvuna, unaweza kukata baadhi ya maembe ili uone rangi ya nyama ya tunda. Hayakomai kwa wakati mmoja. Yaani yale ambayo yako sehemu ya nje ya mwembe hupata miale ama mwangaza wa jua kwa uzuri, hukomaa kwa haraka kuliko yale ambayo yako sehemu ya ndani. Na haya ambayo yako sehemu ya nje huwa ndio huwa yanavunwa kwanza. Kwa ajili ya hayo ndio yanakomaa kwa haraka kuliko yale ya ndani. Ili kuvuna, tumia kifaa cha kutundia kilicho na ncha kali kukata embe kutoka kwenye tawi. Wakati mzuri wa kuvuna maembe ni kati ya saa 3 asubuhi na saa 9 mchana ili kupunguza mtiririko wa utomvu kutoka kwenye kijiti kinachobaki kwenye tunda. Utomvu ni maziwa yanayotoka baada ya embe kukatwa kwenye kijiti chake. Utomvu huichoma na kuchafua ngozi ya embe. Ingawa utomvu hauharibu sehemu ya ndani ya embe, huwa unafanya tunda kukosa muonekano wa kuvutia kwa wanunuzi na wauzaji. Ili kuvuna, kata tunda kwa namna inayobakisha kijiti cha sentimita 1 au 2 ili kusaidia kutiririsha utomvu na kuhakikisha utomvu haugusi ngozi ya embe. Weka maembe uliovuna huku upande wa kijiti ukielekea chini kwenye sehemu safi kama vile turubai. Wakati tunavuna yale maembe, hatuyaweki kwa mchanga sababu pale mchangani kuna wale wadudu wanafanya yale maembe yanaharibika kwa haraka. Acha maembe yakae kwa saa 1 ili yadondoshe utomvu. Kisha
kata vijiti vilivyosalia kwa kutumia kisu kikali. Tenganisha maembe yaliyochubuka kwa sababu yanaweza kuharibu mazuri kwa kuharakisha mchakato wa kuiva. Weka maembe yako kwenye vikasha vigumu ili kuzuia maembe yasibonyee au kuchubuana kwa kugongana. Baada ya kutunda, unafaa kuuza maembe kabla ya siku mbili kuisha. Kwa hivyo, tafuta soko kabla ya kuvuna. Ukiwa unasubiri kuuza, hifadhi maembe kwenye kreti katika chumba kavu kisicho na joto. Safirisha maembe yako kwenda sokoni katika kreti ili yasichubuke. Sasa, tujikumbushe tulichojifunza. Vuna maembe yako wakati nyama ya tunda ina rangi ya manjano isiyokolea. Kata tunda huku ukibakisha kijiti cha sentimita moja au mbili. Weka matunda mahali safi huku sehemu yenye vijiti ikielekea chini. Yaache hivyo kwa angalau saa moja ili utomvu udondoke. Kisha kata kijiti kilichosalia. Weka maembe kwenye kreti na uyahifadhi katika sehemu kavu yenye baridi. Kwa kushughulikia maembe vizuri wakati wa kuvuna, yatakuwa na ubora mzuri na utaweza kupata pesa nyingi kutokana na matunda yako. Kilimo hai ni mfumo usiotumia kemikali au madawa ya viwandani katika uzalishaji. Ukiwa na swali, unaweza kuniandikia ujumbe mfupi. Nambari yangu ya simu ni 0715-422-460. 0715-422-460. Makala haya yametayarishwa na shirika la BioVision Africa Trust, tukishirikiana na BioVision Foundation. Jina langu ni Musdalafa Liaga, na kutakia usiku mwema. Tiwara mamunyo anda hirinombe na bombi.